there's a possibility some. Kuna uwezekano wengine. Some. Wengine. Maybe even where you slept sometimes. Labda wakati mahali ulilala. Before coming here. Kabla ya kuja mahali hapa. Bila kuamka saa 10 na saa 10. Unaweka alarm saa 10. Kasorobo. Ni ile ya kuweka alarm ya saa 10. 9:45. Unaamka saa 9:45. Unatoka unatembea hata mtu akikuona street night. Eh? Na hiyo wakati uko na kofia na uko na mavi. Unajifunika. Haleluya. Haleluya. Kofia ni ile kuuzwa isionekane na mavi ni hata kwa sababu hata kuna mtu akiona mapua anajua. Hata akiona masikio anajua hiyo masikio ni yake kapari. So kuna unafunika. Unafunika. Unaanza kutembea hivi ni kama msumari. Ni kama msumari kwa nini? Unabadilisha mtindo wa kutembea. Ukishafika kwa nyumba. Ukifika kwa nyumba. Unasema oh same yes. Samahani. Mungu naenda kwa madhabahu kuhudumu. Mungu atasijili ili nijipata tu naelewa ti mambo. Gari kwa mwili tujaenda mbinguni. My friend. Toka hapo. You will die. Utakufa. Haleluya. Eh. Wacha nikusaidie amua. Amua. Kama ni usharati unataka kufanya. Tuambie hata kuna nyolebezi na wako. Walimwambia ngoja mimi nene nisikie ndugu yangu. Ngoja mimi kuna harusi imenoga. Nataka niende kwanza nimetanange naye kwanza. Hata Elisha aliambia Elijah, kuna ng'ombe nichinje kwanza. Ni bed time akaenda. Tunaweza kupea time hiyo. Tunaweza kupea muda. Ambia nisaidie. Be my proxy. Mwambie my friend. Kwa niaba ya mchungaji na Yesu, ninakupea time kama hujamua. Nakupea muda. Enda maliza hii mambo alafu. Enda maliza hii mambo kisha uje. Hallelujah. That's why we have pastors in church. Ndio maana tuko na wachungaji kanisani. They sleep with worship team. Wanalala na waabudu. They sleep with the young daughters in church. Wanalala na mabinti wadogo kanisani. Hallelujah. Tena anajipanguza anasema maisha. Anajipanguza anasema preaching in experience. Wakihubiri kwa elimu. We shall not preach out of experience. Hatutahubiri kwa elimu. We shall preach because of the revelation. Tutahubiri kwa sababu ya ufunuo. Because of the relationship. Kwa sababu ya uhusiano. Because of the spirit in us. Kwa sababu ya roho ndani mwetu. Hallelujah. Hallelujah. Utakuoneka hapa, utakuoneka pastor. Sasa unajua Biblia inasema Mungu aliambia akina Aroni kwamba wewe ni pastor anakuambia na wewe ni idiot usomaji maandiko. Yeah. Unadanganywa tu unasema amen. Yeah, hallelujah. Sasa unajua unataka kufanya harusi, umefeel anya mzuri my daughter. So the first thing you need to do. Biblia inasema ya kwamba Mungu alimwambia kwamba kabla mvuke mwende the other side, the promised land, makuhani wafanye nini? Wakanyage maji kwanza. So unataka kukanyagwa. Makuhani wafanye nini? Unasema Yes Jesus. Ni wakati wa kanyago in Jesus name. Didn't expand it. Ambia mwanangu vi. Next expand it. Ambia mwanangu talk hapo. Didn't expand it. Pastor, ni mambo zinafanyika. There's a time tulikuwa na mahali. Tumeenda mahali matanga. Wachungaji wamekula wamenona, wameshiba, tumbo imekubali. Kwa matanga usiku. Tumeenda hapo na mchungaji wetu, tumeenda tunataka kuhubiri ile kwa hiyo matanga. Lakini mwenye amekufa ni wadile tu huko. So when we got there. Kumbe mambo yanachinjwa hiyo side nyingine. Tulisikia tu wachungaji anasema hiyo ng'ombe kabla nyama ikanyage jikoni. Walitumia neno kusaliza. Yaani unaona ana kumbuka mpaka saa hii. Na I think ilikuwa 27 huko nyuma sana. Huko 27, sio? Kusaliza. Sema kusaliza. Ana alikuwa anauliza hii inamaanisha nini? Kumbe kusaliza inamaanisha tukanyage maji. Kitu ya mila. Haleluya. Haleluya. Imechinjwa kwa ajili ya wafu. Wachungaji wanasema ndio ikuwe tamu na ndio watu wengine wakule kwanza, wekeni kwa makaa chumvi rojorojo. Tukishakula. Sasa. Hey.
tukasikia wivu wa kuhubiri injili mara pale. Tukasikia wivu wa kuhubiri injili mara pale. Sikia wivu ya kusema hapana. Ya kusema hapana. Two people will not preach Christ wrongly. Hao watu hawatahubiri Yesu msivyo. If you are ready, tell me we should go to crusades. Na kama uko tayari niambia kati na kutana hapa. Because only outside shall we expose them.